Kazi na utu. Ndugu zangu, kama ambavyo mmesikia kwenye maneno ya utangulizi, nilikuja kwa shughuli mbili za leo. Shughuli ya kwanza ambayo nimetoka kuifanya kule kwenye uwanja wetu wa AFCON, nimekagua maendeleo ya ujenzi na kwa kweli yanaridhisha sana. Lakini la pili, nimekuja kwenye shughuli hii kubwa ambayo tumetoka kuelezewa na waziri wetu wa ujenzi pamoja na mtendaji mkuu wa TANROADS. Kama alivyosema Mheshimiwa mbunge wa jimbo ambaye ni waziri wetu pia wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, kazi hii itakapokamilika itafanya jiji la Arusha liwe na muonekano mpya, muonekano ambao kweli utatambulisha kwamba hili ni jiji la kitalii. Barabara za njia 4, taa ambazo zitafanya biashara zifanyike usiku na mchana, magari ya kisasa yatakayokuwa yanapita kwenye barabara hizo, lakini pia maeneo ya biashara likiwemo soko la kisasa pale Kilombero, stendi ya kisasa ambayo na yenyewe nilikwenda kuikagua. Hilo ni jambo kubwa sana kwa wananchi wa Arusha. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaletea salamu za mbeba maono na anayetekeleza haya tunayoyasema yanakwenda kufanyika, Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na leo hii hapa tunavyoongea, fedha imeshalipwa, imekuja ya fidia na fedha ya advance, malipo ya awali ambayo yatajenga barabara ambayo pia itahudumia masuala ya AFCON, lakini pia inatengeneza shortcut ya kwenda Dodoma. Mimi nianze kwa kukushukuru sana kwanza leo kwa kukubali kwako kuja kutuanzishia jambo hili. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Imekuwa ni baraka kubwa sana kwetu kwa wewe mwenyewe kuja kufanya kazi hii. Tunaomba tutoe shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake, maelekezo ambayo yanathibitisha kwamba barabara hizi tunazijenga kwa ajili ya zoezi la AFCON, lakini AFCON hii Rais Samia anaileta kwa wananchi. Tunamshukuru sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ujenzi wa barabara hizi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, zitakwenda kuwasaidia wananchi wa hapa Arusha, lakini vile vile wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hizi sawa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunavyokwenda kuzijenga zitaambatana na uwekaji wa taa za barabarani. Kila baada ya kilomita 1 tunaweka taa. Mathalan, barabara ya bypass ya Arusha ina jumla ya kilomita 42. Ina maana kwamba katika kila kilomita 1 tunaweka taa 40. Mara 42 ni zaidi ya taa 1600 zitaangaza katika barabara ya bypass ya Arusha. Barabara ya Kilombero mpaka Kisongo kilomita 9. Kila kilomita 1 tutaweka taa 40. Mara 9 ni zaidi ya taa 560. Mheshimiwa Waziri Mkuu, eneo hili la Kilombero kwenda mpaka Kisongo ni eneo maarufu sana na mafuriko, na tunashukuru sana watu wa hapa Arusha wamepata mbunge mzuri, mwakilishi wao Comrade Paul Makonda. Wakati anakuja kujenga hoja kwetu Wizara ya Ujenzi wa namna ambavyo tunakwenda kuifanya hii kazi, alikuja na jambo hilo
mimi na wataalamu wangu, na kwa kuwa tumekubaliana kwamba AFCON ni ya wananchi na hii barabara tunaijenga kwa ajili ya wananchi, hata AFCON ikisha waendelee kunufaika nayo. Tunajenga mitaro hapa yenye uwezo wa kuchukua mtu mzima akinyosha mkono hivi bado ule mtaro hajaumaliza. Tunaamini kwa maelekezo hayo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tunakwenda kabisa kuondosha tatizo la mafuriko katika eneo hili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mji wetu wa Arusha umekuwa na kilio cha barabara miaka mingi. Mji wetu wa Arusha umekumbwa na mafuriko na wananchi wakiteseka kwa miaka mingi. Leo tunaposhuhudia kazi njema ya Daktari Samia Suluhu Hassan na wewe mtendaji mkuu wa serikali ukiandika historia, hatuna budi kumtukuza Mungu na kutamka hakuna Mungu mwingine zaidi ya Mungu tunayemwabudu. Eti leo Arusha, kutoka hapa kwenye kona ya Mbauda kwenda Kilombero kwenda mpaka Kisongo, na sisi tunaenda kujengewa njia 4 za lami. Eti watu wa kwa Mlombo nao wachoma nyama wanaenda kukaa kwenye barabara ya lami ya njia 4. Mungu amzidishie heri Daktari Samia Suluhu Hassan, ampe umri aweze kuzipokea sadaka na shukrani zetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, miradi hii ni muhimu na tunatambua umuhimu wake, na tutaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na wizara pamoja na Wizara ya Fedha ili kuhakikisha kwamba zinakamilika kwa wakati na hivyo kutoa usafiri bora wakati wa mashindano ya AFCON mwaka 2027.